Mimi naitwa ndugu William Sigirubunda. Mimi nakaa katika wilaya ya Rorya. Mimi umri wangu ni miaka 66. Tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2021, mtoto wangu anayeitwa James William alikamatwa pale Mwanza, eneo la National, mtaa wa National, majira ya 2:30 za usiku. Waliomkamata walijitambulisha kwamba wao ni maskari polisi. Wakamchukua, wakamwekea pingu, wakaondoka naye. Walipoondoka naye, hiyo kwenye kutoka kwenye grocery, ilikuwa ni bar fulani, bar shop, pombe shop. Mwenye baa hiyo alikuwa jirani yangu. Kesho yake asubuhi akaja kanieleza kwamba, kijana wako, jana watu walikuja polisi wakiwa na gari aina ya Probox, wakamkamata, wakaondoka naye Mwanza. Sababu yoyote ya kumkamata hawakueleza, wala hawajatoa kitambulisho chochote. Ulipofika kesho yake asubuhi, nikafuatilia tarehe 18 hiyo sasa, manake walimkamata tarehe 17 usiku. Tarehe 18 nikaenda kituo kilichokuwa karibu cha Nyakato. Kufika Nyakato nikauliza, wakaniambia kwamba hawana mtu kama huyo lockup. Lakini kuna kijana mmoja, pole sana, sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu. Anaitwa, alikuwa askari polisi, anaitwa Bonyo. Akaniambia, bana, angaika kwenda kwenye vituo vingine, kama utashindwa urudi nitafute kwa simu, tukutane sehemu nikwambie. Nikarudi kwenye saa 9 baada ya kutoka kule makao makuu ya jeshi la polisi, Central Police Mwanza. Nikakanieleza kuna mtu mmoja tangu amehamishiwa hapa, anaitwa Fosnatun Mafere, ambaye ni RCO, amehamasisha mauaji ya kutisha. Vijana hawa wadogo wanapokamatwa na aina yote ya kosa, wanapigwa risasi, wanauawa, wanaenda wanatupwa ndani ya maji. Wanasema eti wanafanya operation ondoa takataka, wanaita binadamu ondoa takataka. Nikaondoka moja kwa moja, nikaenda kwa RPC tena, nikamuuliza. Akaniambia, bana, hakika mimi ni mgeni, nimehamia hapa karibuni, huyu ni RPC bwana Nganyi, ambaye amekuwa kamanda wa usalama barabarani. Sasa nikashindwa nifanye nini, nikampigia DCI simu. Baada kumpigia DCI, wakati alikuwa Kamila Swambura, alikuwa DCI mwaka huo wa 2021, nikaenda kwake. Nilipofika nikapata amepata msiba, amekwenda Dar es Salaam kuzika binamu yake. Nikaona nimeshafika hapa Dar es Salaam, hapa Dodoma, ngoja nikamwone IGP. Wakati huo alikuwa Siro. Nikafika kwenye ofisi ya Siro, tena kanipokea vizuri, ananiita poti. Tukaanza kumsimulia, nikiwa na mama moja anaitwa Mama Huseni, ambaye naye mtoto wake aliuawa, anadai aliuawa na CID wa nani, wa Kirumba, anaitwa Salee. Mtoto wake aliuawa, akakamatiwa Kilimahewa. Kwa wote tukawa naye kama katika shida moja. Huyu ndani ya GP Siro, swali aliloniuliza la kunivunja nguvu katika ofisi yake, ananiambia naye pia alikuwa na mambo ya uchadema. Nikasema hapa kweli kuna msaada. Nikasikitika, kiongozi mkubwa wa nchi kama huyu ananiuliza huyo kijana wako alikuwa na mambo ya uchadema. Basi hakuna usaidizi wowote. Akaagiza timu kutoka Dodoma, askari mmoja anaitwa Ambika, ndiye alikuwa mkuu wa safari hii, anaitwa Salee Ambika, kamishina. Akaja mpaka Mwanza, akaja akakutana na watu karibu 11 waliokuwa na kilio kama hicho hicho, waliofiwa wajomba zao, waliochukuliwa na polisi wakaenda wakauawa, wajaonekana mpaka kesho. Basi yeye alichofanya, akaja kutuambia, na nyinyi mna chuki zao na Mafere, huyu ni polisi aliyekuja
kusimamia kati atafute ukweli arudishie bosi wake. Akaniambia mna chuki na Mafere. Mafere huyu ambaye ni RCO, manake tulimshutumu sana huyu RCO. Tulimlaumu sana. Mwisho Mafere mwenyewe akaja kuniita, akaniambia hata mkienda wapi hamtasaidiwa. Ananiambia hivyo. Hata mkienda wapi na mkizidi kunifuatafuta nitawanyamazisha. Nikasema kumbe kuna vitisho hapa. Nikaondoka nikatoka. Akanidokeza askari moja kwamba sasa huyu jamaa kama ataona unaweza kawa ni hatari katika jira yake, atakutumia watu atakuua. Nilibaki kusikitika sana katika moyo wangu. Nikasema hii ndio Tanzania tunayoishi. Maskari wanafanya kazi ya ujambazi kabisa, pewa li ujambazi. Manake huyu majani alikuja wanakamata watu usiku bila kujitambulisha, wanakwenda wanawaua. Nikajiuliza tunaishi katika nchi gani hii? Mwisho wa siku basi nikaona sijapata usaidizi kwa huyu IGP ndiye ambaye nilitegemea angenisaidia. Huyu IGP nani huyu? Siro. Basi nikarudi nikakaa nyumbani nikakaa nikasema hapana. Nikaandika barua nyingine. Nikaenda kwa mkuu wa usalama wa taifa wa mkoa nikampelekea kwa barua. Nikapeleka kwa engineer Gabriel kwa barua. Nikaandika hiyo barua kupitia kwa RPC, kwa RCO nikilalamika hivyo. Lakini sikupata jibu lolote wala usaidizi wowote tofauti na kwamba tunashughulikia. Mwisho wa siku nikaondoka. Nikarudi tena Dodoma nikaandika barua. Nikaenda tena kwa IGP safari, nikaenda kwa Kamila Swambura akiwa IGP. Sasa alikuwepo ofisini. Nilipofika katika ofisi yake walinipokea.